Hii kisa ambayo imefanyika leo mwendo wa saa moja na nusu. Sisi jamaa wetu wa bodaboda alikuwa amebeba askari wa airport. Alipombeba akampeleka pale alipomfikisha kudai haki yake, polisi akamgeuka akampiga risasi ya kichwa. Na sisi kama watu wa bodaboda tutapigania haki yetu, na tunasema hii mambo ya dhulma ya watu wa bodaboda kupigwa risasi ovyo ovyo iishe. Hali iko mbaya kwa sababu sisi watu wa bodaboda tumekasirika. Mtu anatafuta haki yake shilingi 50 alishwa toto wake, kupewa haki yake anapigwa risasi kwa sababu yeye ni serikali. Sasa inamaanisha sisi hatuna haki kama watu wa bodaboda? Na sisi kama watu wa malindi tutasimama na jamaa wetu mpaka tujue haki iko wapi. Amepiga risasi akamua. Na ombi letu sisi kwa serikali, tunataka hii kesi ifuatiliwe, isiachwe, kwa sababu sana sana huwa kwa sisi wenye pengine hatujiwezi, wenye huwa hatujiwezi, kwa sana sana kesi zetu zinaachwa. Na sasa tunataka ombi kwamba huyu askari achukuliwe hatua na tupate yani iwe funzo kabisa, kwa sababu watu wengi huwa inaenda hivyo alafu baadaye anaachwa. Unasikia amefutwa ama pengine ameachishwa kazi, kumbe ni amepatiwa tu transfer na anaenda kufanya kazi zake mahali kwingine. Huyu jamani rafiki yetu kutoka Mjomboni, ndio tumesikia ampigwa risasi kwa sababu ya kazi yake. Amebeba askari, lakini sasa huyo askari ndio hataki kumlipa, ndio akampiga risasi. Sisi kusikia hivyo kutoka Mjomboni tukaja huku, ndio nafika hapa ndio tukashuhudia kitendo kimekuwa.